kwenye lango la Samaria waliokuwa wenye njaa. Wakaazimu moyoni kwenda kambi ya Washami kutafuta chakula. Walipokaribia, jeshi la Washami likakimbia. Maana Mungu wao alivisikizisha vishindo vyao. Kana kwamba jeshi kubwa la wapanda farasi na magari ya moto walifanya maamuzi. Walifanya maamuzi. Nawe fanya maamuzi. Nawe fanya maamuzi. Fanya uamuzi leo. Kesho yako ujui. Fanya uamuzi leo. Wakikutisha waambie. Sema liwalojaliwe. Sema. Sema liwalojaliwe. Sema. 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 Sema liwalojaliwe. Wape vidonge vya. Sema. Kama fundi cherehani anayepiga peda kila siku bila hajawahi kusogea, kila siku yuko pale pale hajafanya maamuzi. Hajafanya maamuzi. Inawezekana dada unatamani sana kukua kiroho. Inawezekana kaka unatamani sana huduma yako ipande juu. Inawezekana mama umesumbuliwa sana na magonjwa sugu. Leo fanya maamuzi. Leo fanya maamuzi. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 kagusa pindo la Yesu. Nawe jipenyeze sasa. Nawe fanya maamuzi. Sema liwalojaliwe. Siogopi kifo kwani. Sema liwalojaliwe.